kimetajwa either kwa ward ama kwa county ama sub-county ambacho hakijawahi kuwa katika hii report. Iwe ni mambo yote yetu ambao tumeongea, yote iko katika hii document. I want to assure you, everything has been put into this document. Ya pili ambao ningependa kusema ni kwamba sisi kama watu ya mlima wa Kenya, nikiongoza wale governors tuko nao kumi, ni kwamba tungependa nchi ambao ni peaceful, nchi ambao ni united, a peaceful country, a secure country, a united country, a prosperous country. Najua tuta review Vision 2030, tuweze kuwa na nchi ambayo kila Mkenya anaweza kuishi mahali popote katika nchi yetu bila wasiwasi, bila kutishwa ama bila kuambiwa usijenge, usifanye hivi. Tungependa wananchi wote ambao wamesettle Mount Kenya region na pengine popote, umenunua shamba, jenga, weka fence, weka ile bitu nataka kuweka huko. Tunataka Kenya iwe kitu kimoja na tuweze kuendelea mbele. Ya pili ama ya tatu ni kwamba sisi kiongozi wetu kama watu ya mlima wa Mount Kenya, sisi hatuna vacuum. Kiongozi wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta, na sisi hatungependa kuwe na tuishi hata. Tumpigie rais wetu makofi, wananchi wetu, tumpigie Uhuru makofi. Huyo ndio rais wetu, ndio kiongozi wetu wa hii region hii yetu ya Mount Kenya. Hakuna vacuum and we have no apologies to make, he's our leader. Na hapa hakuna vacuum, wale ambao wamekuwa akisema kuna vacuum, hakuna vacuum. Rais Uhuru Kenyatta ndio de facto the dual leader wa Central Kenya region, Mount Kenya region, na tunaendelea kuendelea namna hiyo mpaka wakati yeye mwenyewe atatuambia vile angependa kuendelea. Ile ambayo ningependa kumaliza nayo ni kusema kwamba consultations zimefanywa kwa viongozi wote, magavana wetu wako hapa, senators wetu wako hapa, women reps, MPs, viongozi wa MCAs, maspika, wananchi wote tuko hapa tukiongozwa na tukiongozana zote. Wananchi wetu Wajiko ndiye ameongoza hii document ambayo nataka kusoma sasa, yale maoni ambayo tumepewa na Wajiko na pia wananchi wetu wote ambao wanaishi mlima Kenya. Natarajia kwamba mheshimiwa Yusuf Haji uta make sure kwamba hii document yetu imeingia katika mambo yetu ambayo unatengenezea nchi yetu. Na pongezi Baba Raila Odinga.